Hotuba ya Jaji Mkuu Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma kwenye Baraza Kuu la Wafanyikazi wa Mahakama katika ukumbi wa PSSF hapa Dodoma leo hii tarehe 16 mwezi Mei mwaka 2024. Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani mliopo, Mheshimiwa Mustafa Siani, jaji kiongozi, Mheshimiwa Dr. Juliana Masabo, jaji mfawidhi Dodoma, Waheshimiwa majaji wafawidhi mliopo, Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu mliopo, Mtendaji Mkuu wa Mahakama, Makamishna wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, Mheshimiwa Msajili Mkuu wa Mahakama, Mheshimiwa Naibu Katibu Tume ya Utumishi wa Mahakama, Mheshimiwa Kaimu Msajili wa Mahakama ya Rufani, Mheshimiwa Mtendaji wa Mahakama ya Rufani, Mheshimiwa Msajili wa Mahakama Kuu, Watendaji wa Mahakama Kuu kanda za divisheni, Waheshimiwa Naibu Wasajili, Wakurugenzi na Watendaji wa Mahakama, Katibu wa Baraza, Wajumbe wote wa Baraza kwa nyadhifa zao, wageni waalikwa toka TUGHE makao makuu, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahakama ya Tanzania, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai, afya njema na kutuwezesha kukutana hapa Dodoma siku ya leo. Aidha, nawashukuru viongozi wote wa mabaraza ya kanda na mikoa ya wafanyikazi ambao wengi wenu mpo hapa leo kwa kuweza kufanya vikao vya mabaraza na hatimaye sasa kuleta hoja na mapendekezo yenu katika baraza hili kuu katika muhimili wetu. Aidha, nichukue nafasi hii kuwapongeza watumishi wote wa mahakama kupitia kwenu wawakilishi wao kwa kuendelea kuchapa kazi. Kila mfanyikazi wa mahakama ana umuhimu na uwezo katika dhima ya utoaji wa huduma. Katika huduma za haki, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 inawaahidi wa Tanzania haki ya kupata huduma za haki. Mzigo wa kuhakikisha wa Tanzania wanapata huduma hiyo umebebwa na sisi wafanyikazi wa mahakama. Nawapongeza watumishi wote kwa kuendelea kutekeleza mpango mkakati wa mahakama wa miaka mitano awamu ya pili pamoja na programu ya maboresho ya miaka mitano, yani the 5-year judiciary strategic plan 2021 to 2024-25 and citizen-centric judicial modernization and justice service delivery project, ambazo zinalenga pia kutekeleza dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025, yani Tanzania Development Vision 2025. Na ni vizuri kufahamu kuwa viongozi wa mahakama wanatambua na kuheshimu sana mchango wa kila mtumishi wa mahakama
kwani kwa kuunganisha mchango wa moja moja ndio uliowezesha utekelezaji wa programu mbalimbali za kimaboresho. Nina kila sababu ya kuwapongeza wafanyikazi wa mahakama kutokana na kujituma kwenu kuhakikisha kuwa tunaendeleza kwa ufanisi mipango tuliyojiwekea. Tufahamu kuwa kupanga ni jambo moja na utekelezaji wa mipango ni jambo lingine. Kwetu sisi tumepanga, tumetekeleza na tunaendelea kutekeleza. Natoa rai kwa wafanyikazi wote kuwa daima tusirudi nyuma katika jitihada hizi za kimaboresho. Sote tushikamane katika kuhakikisha kuwa mahakama inasonga mbele kwa kutoa huduma bora ya utoaji haki. Matumizi ya tehama yatatuwezesha kutekeleza mipango yetu kwa haraka na ufanisi zaidi. Katika hotuba yangu ya mwaka 2022 katika kikao cha baraza la wafanyikazi, nilisema kuwa dunia imezidi kuwa kama kijiji. Tena huenda imefikia hatua ya kuwa kitongoji. Na siku zijazo itakuwa kama mtaa. Kazi ya mabadiliko ya teknolojia inaongezeka kwa kasi kubwa sana, na hakuna anayeweza kubashiri tutaishia wapi. Nilisema pia kwamba serikali imewekeza sana katika miundombinu ya tehama katika taasisi zake. Mradi wa Tanzania ya kidijitali, the Tanzania Digital Project, ulianza mwaka 2021, na nikielezwa tosha kuwa serikali imekusudia kwa dhati kutumia teknolojia habari na mawasiliano na mifumo ya kidijitali kufanikisha shughuli za kiuchumi na kijamii. Ni lazima muhimili wa mahakama tufaidike na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali yetu katika mkongo wa taifa wa mawasiliano, ambao ndio msingi wa mahakama ya Tanzania kutumia mifumo ya kidijitali kutoa huduma za haki Tanzania. Kama ambavyo uwekezaji huu mkubwa umelenga kurahisisha na kufanikisha utoaji wa huduma za kiserikali kwa umma, uwekezaji huu wa serikali katika mkongo wa taifa wa mawasiliano unawarahisishia wananchi patikanaji wa huduma za haki na za kimahakama. Nia ya viongozi wa mahakama ni kuhakikisha kuwa watumishi ambao elimu na ujuzi wao haukuwatayarisha kutoa huduma kwa njia za kidijitali hawaachwi nyuma na mapinduzi makubwa ya kidijitali. Uongozi wa mahakama una malengo makubwa ya kufanya kile kinachoitwa kwa lugha ya Kiingereza digital upskilling, kuwapa watumishi wote programu ya mafunzo yanayolenga kuwajengea ujuzi na uwezo wa kutoa huduma katika mazingira ya kidijitali ili kuwaweka wafanyikazi sambamba na mapinduzi yanayoletwa na programu Tanzania ya kidijitali. Mifumo ya tehama inayotumiwa na mahakama haitakuwa ya maana endapo watumishi wengi hawatakuwa na ujuzi na uwezo wa kutoa huduma za umma walizozoea kutoa kupitia makaratasi na majalada. Hadi katika mazingira ya kidijitali. Rudia sehemu hiyo.
mapinduzi yanayoletwa na programu ya Tanzania, mifumo ya tehama inayotumiwa na mahakama haitakuwa ya maana endapo watumishi wengi hawatakuwa na ujuzi na uwezo wa kutoa huduma za umma walizozoea kutoka kupitia makaratasi na majalada hadi katika mazingira ya kidijitali. Katika jitihada za kuvuna faida zinazotokana na mradi wa serikali uitwao Tanzania ya digitali, Mahakama ya Tanzania kwa kushirikiana na chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto iliandaa programu ya mafunzo maalum ya kuwapatia wafanyikazi ujuzi wa awali wa kidijitali, yani basic digital skills. Nafahamu kuwa mafunzo haya yalishaanza na nimetaarifiwa kwamba mafunzo ya awali yalifanyika kuanzia mwezi Februari hadi Aprili 2024. Aidha, nimetaarifiwa kuwa hadi mwezi Aprili jumla ya watumishi 1785 walishiriki mafunzo haya. Kati yao 1302 ni wasaidizi wa kumbukumbu na 483 ni waandishi waendesha ofisi, yani makatibu mahususi. Hili ni kundi muhimu sana, linategemea kuwa chachu kwa wengine kwa kuongoza katika matumizi ya tehama. Ni matumaini yangu kwamba na matarajio ya wadau wetu kuwa baada ya kupata mafunzo ya awali, huduma zetu za kimahakama zitakuwa fanisi na zenye ubora zaidi. Mafunzo haya ya awali yawe kama madaraja ya kujiendeleza na kujimarisha zaidi katika matumizi ya mifumo ya kidijitali. Kasi ya mabadiliko ya teknolojia za kisasa zinawataka watumishi wa mahakama kuwa digital literate, kuwa na kasi ya kubadilika kadri teknolojia inavyobadilika. Hakuna jambo la hatari kwa wafanyikazi pale mabadiliko ya kidijitali yanapoacha nyuma na kuwa digital illiterate. Ni vema wale mliotoa mafunzo muendelee kuwafuatilia wanafunzi wenu kwa lengo la kuhakikisha kuwa mafunzo walioyapata yanafanya kazi na kama yameongeza tija au la. Kwa maana nyingine, ni lazima kufanya tathmini ya mafunzo kwa kulinganisha na huduma zinazotolewa na wafanyikazi wetu baada ya kupata mafunzo hayo. Mifumo mipya ya tehama inalenga kuboresha mazingira ya kazi. Pamoja na ukweli kuwa mifumo ya tehama inayotumiwa na Mahakama ya Tanzania inawalenga wananchi na watumiaji wa huduma za mahakama kwa kuwapa huduma kwa weledi, ufanisi, uwazi na kwa haraka, sisi watumishi tupokee mifumo hii kwa kuwa inalenga kutuboroshea mazingira ya kufanya kazi zetu za utoaji wa huduma. Hivyo basi, tupokee mfumo mpya wa usimamizi wa maslahi, usimamizi wa mashauri, yaani ECMS, Electronic Cases Management, kwa kutambua unarahisisha kazi. Baadhi ya faida kubwa zinazorahisisha kazi zetu kama ifuatavyo: badala ya kupitia malundo ya majalada na karatasi
kukusanya takwimu. Mfumo huu utakusanya takwimu na taarifa mbalimbali kwa njia ya kielektroniki na kwa usahihi. Takwimu zinatusaidia kuona yaliyojificha, na kwa hivyo itatusaidia katika utekelezaji wa mipango mbalimbali na kuboresha jukumu letu la utoaji haki. Mfumo huu utasaidia kupima utendaji wa kila mmoja bila ubaguzi au uonevu kwa watumishi. Utaongeza tija, ufanisi na uono wa viwango vya utoaji wa huduma kwa kila mtumiaji wa mfumo huu. Kwa mfano, majaji, wasajili, mahakimu, masijala za mahakama, wadau wote wa mahakama. Watumishi watapunguza kukutana na wadaawa uso kwa uso na kuondoa lawama za kimaadili, kwa vile wadaawa na wananchi watapata fursa ya kuingia katika mfumo kutafuta taarifa hizo bila kumuona mtumishi wa mahakama. Hakutakuwa na nafasi ya mtumishi kudhaniwa kuwa kapokea rushwa ili atoe huduma. Usimamizi wa wafanyikazi ni jambo muhimu sana katika utumishi. Mfumo huu na ukaguzi, kwa mfano, jaji au hakimu fawidhi na wasajili wataweza kuona kila hatua ambayo shauri lolote linapitia na kufika mbele ya jaji au hakimu bila kuliita jalada au kuomba taarifa ya mashauri kutoka kwa aliye na jalada. Badala ya wafanyakazi kupoteza muda kutafuta majibu na maswali, majibu ya maswali yanayoulizwa na viongozi wao, viongozi watapata hizo taarifa wakati wowote wakiwa pahala popote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mfumo wa TTS. Mfumo huu wa transcription and translation software, yani TTS, umelenga kuwapunguzia watumishi hususan majaji na mahakimu mzigo mzito wa kuandika mienendo ya mashauri kwa kalamu ya mkono. Mfumo huu unapokea unapokea sauti, huinakili hiyo sauti na kuiweka katika maandishi ya Kiswahili, au unao uwezo wa kutafsiri haya maandishi kutoka lugha ya Kiswahili hadi Kiingereza, na pia kutoka lugha ya Kiingereza hadi Kiswahili. Mfumo wa TTS tayari umefungwa na kuanza kutumika katika mahakama 11, ikiwemo baadhi ya mahakama kuu ambazo pia ni masijala ndogo za mahakama ya rufani. Nirudia kusisitiza kuwa mfumo huu wa TTS utaongeza ufanisi katika uchukuaji wa mwenendo wa shauri kwa kumpunguzia jaji au hakimu mzigo wa kusikiliza na kuandika kwa wakati mmoja, na kuharakisha upatikanaji na kuharakisha kupatikana kwa mienendo ya mashauri kwa ajili ya kukata rufaa. Kudijiti nyaraka za kumbukumbu za mahakama. Wafanyikazi tunafahamu kuwa nyaraka za mashauri zina nafasi kubwa katika kuiwezesha mahakama kutekeleza jukumu lake la msingi la utoaji haki. Mahakama ya Tanzania ni mzalishaji mkubwa wa kumbukumbu na nyaraka kupitia ngazi zote za mahakama. Aidha, wafanyikazi tunafahamu kuwa nyaraka za kumbukumbu za mahakama zisipotengewa maeneo ya kuhifadhi huchukua nafasi chache zinazotumika na wafanyikazi kama ofisi zao. Mlundikano wa majalada ya zamani katika maofisi ya watumishi yanaweza kusababisha maambukizo ya magonjwa na kuhatarisha afya
za wafanyakazi makazini. Na wasihi wafanyakazi tupokee mifumo ya miundombinu ya tehama ambayo itatusaidia kuboresha uzalishaji, uchakataji, utunzaji na usambazaji wa nyaraka za kumbukumbu za mahakama. Wafanyakazi tushiriki kikamilifu katika zoezi linaloendelea la kuiweka nyaraka za kumbukumbu za mahakama katika mfumo wa kidijitali. Taarifa ya msajili mkuu ya utekelezaji wa majukumu ya mahakama 2023. Taarifa ya msajili mkuu kuhusu utekelezaji wa majukumu ya mahakama ya Tanzania kwa mwaka 2023 inatoa picha muhimu ya namna watumishi wa mahakama walivyotekeleza majukumu yao. Sio tu kwa ufanisi na mafanikio makubwa, bali pia kwa namna walivyoweza kubainisha utekelezaji wa majukumu kisayansi kwa kutumia vigezo vya mpango mkakati wa mahakama, vigezo vya programu ya maboresho na kutumia pia takwimu zinavyotupima moja moja na pia kwa ujumla wa ngazi za mahakama na kwa ujumla wa mahakama ya Tanzania. Mahakama ya Tanzania imefika hatua ya kuweza kujieleza inafanya nini na kwa kiwango gani mwaka hadi mwaka. Tunajitathmini na kujipima kwa vigezo vya mzigo wa mashauri alionayo kila hakimu au jaji au msajili na naibu msajili, yani case load, uwiano wa mashauri yanayotolewa maamuzi dhidi ya mashauri yaliyofunguliwa katika mwaka husika, yani clearance rate. Mashauri yanayoendelea zaidi yanayoendelea zaidi ya muda uliokubaliwa kwa mashauri katika ngazi husika ya mahakama, yani backlog. Idadi ya mashauri ambayo jaji wa mahakama kuu na jaji wa rufani anapandisha katika tanzilii. Maamuzi ya mashauri yaliyokamilika na yanayosubiriwa kusomwa na muda kuzidi zaidi ya siku 90. Na utoaji wa nakala za hukumu mara baada ya kusomwa. Nitumie baraza hili kuwapongeza watumishi wote katika ngazi ya mahakama za mwanzo kwa kuendelea kuwa mahakama ya wananchi. Mahakama za mwanzo ndizo zinazobeba mzigo mkubwa wa utoaji haki kwa wananchi wengi. Mahakama za mwanzo zilibeba na zilisajili 71% ya mashauri yote katika mwaka 2023. Aidha, zilisikiliza na kukamilisha 71% ya mashauri yaliyosikilizwa katika ngazi zote za mahakama za Tanzania. Natoa pongezi kwa wafanyakazi wote wa mahakama kwa kuendelea kupunguza mrundikano wa mashauri mahakamani ili kuishi lengo letu la utoaji haki kwa wakati. Mwishoni mwa mwaka 2023, idadi ya mashauri ya mrundikano ilikuwa ni 2594, sawa na 5% ya idadi ya mashauri 51,330 yaliyokuwa yakiendelea katika ngazi zote za mahakama. Kwa kulinganisha na mwaka 2022 iliyokuwa na mlindikano wa 6%,
Mwaka 2023 mlinikano ulipungua kwa 1%. Sio haba. Ukizingatia kuwa usajili wa mashauri uliongezeka kwa 3% katika mwaka 2023 kutokana na mafanikio ya usajili wa mashauri kwa njia ya mtandao. Msajili mkuu ametumia kipimo cha clearance rate, uwiano wa mashauri yaliyotolewa maamuzi dhidi ya mashauri yanayofunguliwa katika mwaka husika. Lazima wafanyikazi mjipongeze kwa kuamua kufikia clearance rate ya 100%, ingawa malengo yetu yalikuwa mwaka 2023 kuwa 106%. Kwani watumishi wanastahili makofi zaidi. Hitimisho. Ndugu wajumbe wa baraza na wageni waalikwa, matarajio yangu ni kwamba mwisho wa kikao hiki tutatoka na maazimio ya pamoja ambayo kwa upande wa uongozi wa mahakama nawaahidi kuwa yatakwenda kufanyiwa kazi kwa kiwango kinachostahili. Kama nilivyoeleza hapo awali, tutapokea taarifa mbalimbali kutoka management kuhusiana na masuala yaliyotokeza katika baraza la wafanyikazi la mwaka jana. Naomba kuasisitiza kusikiliza taarifa au majibu hayo kwa umakini ili mwisho tuweze kutoa michango kuhusiana na taarifa hizo, na pia kwa pelekea wale tunaowakilisha katika baraza hili. Nirudie tena kuwashukuru sana waratibu wa baraza hili kwa matayarisho na makaribisho mazuri hapa Dodoma. Kipekee niwashukuru viongozi wa kanda ya Dodoma, Mheshimiwa Jaji Mfawidhi Dodoma, naibu msajili, mtendaji wa mahakama ya kanda ya Dodoma, pamoja na watumishi wote wa kanda hii. Nasema kazi iendelee. Ndugu wajumbe wa baraza na wageni waalikwa, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kuwashukuru tena wafanyikazi wote wa mahakama pamoja na viongozi kwa kufanya kazi kwa bidii na uweledi mkubwa. Niwahakishie kuwa maazimio yote yatakayofikiwa katika baraza hili yatatekelezwa na kupewa mrejesho mapema iwezekanavyo. Baada ya kusema hayo, kwa furaha kubwa natamka rasmi kuwa mkutano wa baraza la wafanyikazi wa mahakama ya Tanzania 2024 umefunguliwa rasmi. Hiyo ndio ilikuwa hotuba ya mwenyekiti wa baraza, Mheshimiwa Jaji Mkuu, ambaye nimeisoma kwa niaba yake. Nawashukuru kwa kunisikiliza.